tudanganya sisi ni wale wase. What's happened? Hata sijadanganya. What's happened? Hata nilikuwa nafikiria nishikeshika wadosi. Niko safarini kidogo. So mambo yangu yajipangika. So nilikuwa nafikiria kuna mali. Lakini sasa hata unaona vile wananilipa. Nikutumie kake basi sasa hivi. Kombovu. Mdozi yako? Tunakula pole pole. Wacha tukula pole pole. Mdozi ya yuko?